Naam. Kuna opening ceremony za klabu bingwa barani Afrika. Yanga ndio wanataka kufanya. Yanga ndio wanataka kufanya kwa mara ya kwanza. Aya, wamewaomba CAF. Yaani Yanga wamewaomba CAF. Aha. CAF ila kwa mujibu wa likamu kama CAF ndio wamewataka Yanga wafanye opening ceremony. Yeye msikiza vizuri. Ah. Wao Yanga wamewaomba CAF. CAF. Wamewasiliana na CAF. Okay. Si ndio? Wao wamewasiliana na CAF kwamba mechi ijayo ya Jumamosi dhidi ya Vitalo wao wafanye kaufunguzi fulani hivi. Yaani kaufunguzi fulani hivi. Unajua kuna kaufunguzi hivi. Eh? Na wao Yanga wameomba. Eh, kwa nini? Kaufunguzi fulani hivi. Ambako kafanyike pale Benjamin Mkapa. Pale Benjamin Mkapa. Cha klabu bingwa barani Afrika. Klabu bingwa barani Afrika. Yaani Africans dhidi ya Vitalo kule Burundi kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza tangu CAF Champions League imeanzishwa itakuwa na ufunguzi rasmi kwa mara ya kwanza. Na ufunguzi Yanga wataufanya. Okay. Wao waliwasiliana na CAF. Na Bisai imeelewa. Baada ya kuwasiliana na CAF kwa msikofu mbona ni wanae? Kwa sababu sisi ndio wenye shindano. Yes. Na chochote ambacho mtakifanya kwa ukubwa wao watakubaliana nacho. Maana nayapa ukubwa mashindano yetu. Okay. Nalipo ukubwa shindano letu. Na hiki kitu akija kufanyika. Yes. Kwa nyenye Yanga kama mnakifanya basi nyenye mtakuwa kwanza na hiyo heshima mtakuwa mnatupa sisi CAF. Ah. Wewe bwana? Yaani endeleeni. Kwa lugha ile ya huku ni kama nikitumia CAF sio mbaya. Yaani kama Young Africans yamepeleka uchawa hivi kwa CAF. Chakutaka wa hosti yani wafanye akakaufunguzi akabako Wilson anakazungumzia si ndivyo kabisa yani hivi ulisema Yanga amewaiga Yanga amewaiga kule kwenye sports decoder ulisema kachelo bwana alisema kachili ulisema ulisema nini shehe nini simseme wametamani no yes hiyo nisema hivi kwamba inawezekana Yanga wakawa wametamani kilichofanyika kwenye ufunguzi wa African Football League si ndio na nikatoa mfano kwamba 2019 nilikuwa Cairo pale Marriott si ndio sawa wakati wa CAF General Assembly kuelekea kwenye finali ya AFCON 2019 sawa ndio. Wakati inachezwa ile clip. Si ndio? Ya ulama Salum Kidedea. Tia commentary yake mule ya Kiarabu. Nafikiri kwa mechi ya Simba na Nkana ile. Yeah. Ambapo Simba wana qualify. Ambapo Simba wana qualify. Chama baba. Ile. Chama baba. Ile Benjamin Mkapa ilikuwa imesheheni. Sasa ile clip ikachezwa pale ukumbini. CAF akatoa mfano akasema like this. Hawa jamaa. Yes. Hindo football. Hindo audience tunataka. Na hii sisi atmosphere hii. Atmosphere ambayo ina heshima ya tournament kubwa barani Afrika. Baada pale Simba akapewa ufunguzi sasa wa African football. Na ndio maana ukimsikiliza hali hapo anasema na CAF wamependa kilichofanyika kwenye siku ya mwananchi. Rudi kidogo. Tulimalize hili vizuri. Yaani kwa nini asinge gusia tu kama ilivyofanyika kwenye ufunguzi wa michuano ya AFL kwa sababu ile ilikuwa kubwa sana Wilson. Yeye ambayo Simba ndo walianza pale kuifanya Benjamin na ikabeba huo ukubwa. Mwisho wa siku CAF wakavutiwa wakaona Ali kasema alichokisema. Sisi hapa tuna jukumu la kufungua kodi. Kwa sisi tumefungua kodi. Hicho mmoja anirudishia? Rudi. Bado kwanza. Kweli jamani. Si. Anyways, unajua kuiga si dhambi. Siku zote huwa tunazungumza. Kuiga si dhambi, lakini inategemea unaiga kwa namna gani. Unaiga kitu gani? Kitakuwa na faida gani? Lakini still bado narudi hapa kurejea. Unaiona Young Africans ikienda kujaza uwanja kwa hiko ambacho alikamwe na kitamania kwenye huo ufunguzi wa hii michuano na ukizingatia anaenda kucheza dhidi ya Vitalo ambayo tayari kashambamiza goli 4 kwenye mchezo wa kwanza. Sasa hivi Yanga wakisema waite wanachama wao huwa wanaitika sana. Kwa hiyo wao kujaza uwanja hiyo siku
au labda pia hizi sidhani kama au pia hizi na nini kwa sababu ya wasiwasi wa turnout ya mashabiki kwenye hiyo mechi baada ya bila baada ya bila ndio maana ndio maana tunaweza huo maalum kuona maalum mashabiki waone kuna kitu kipya sababu ndio maana nimejezea sababu tayari kashamfunga mtu goli 4 tayari uhakika Yanga kashinda raundi ya kwanza lakini kama Yanga wanavyocheza vile kuna burudani kubwa huwa wanaitoa. Sasa mimi nitashangaa kama na hayo mabadiliko pengine ya bisaiti kukatishe hapo hapo. Tuyaone kwa yani tuone kuanzia msimu huu pengine. Unajua kuna msimu uliopita nakumbuka pengine au msimu ule mwingine. Ulisema kwa tunazungumzia kuhusiana na issue ya Young Africans. Kwa nini mashabiki wake hawaendi viwanjani? Kulikuwa na hizo hoja. Yanga ipo kwenye kiwango kizuri sana. Yanga inabeba makombe lakini swala la uwanjani kwa mashabiki wao imekuwa ni tatizo kubwa. Nadhani kwa muda ule Yanga walikuwa hawajawapatia wa mashabiki wao na wanachama wao kuwafanya waende uwanjani. Yaani imeshabeba ubingwa mara mbili, mara tatu hii tatizo. Kwenda uwanjani. Sasa hivi ni juhudi ya makusudi walikuwa waifanye kumfanya Wilson atoke pugu. Achane na anachokifanya aende uwanjani. Kwa hiyo tunakubaliana kwa masaa yao ya kuelekea mwishoni mwa msimu kwenda kwenye msimu huu imekuwa tofauti. Na ndio maana kuna movement za ali kwenda maeneo tofauti kuwaita watu. Na unaona una feel sisi pale Emirates sio tunafanya hivyo. Ah sasa tusifanishe mpira wa Tanzania na maisha yetu na watu wa Ulaya tutakosa hoja ya msingi. Sababu Ulaya hiki ni kitu ambacho wamekuwa nacho kwa muda mrefu na sasa hivi ni sehemu ya tamaduni. Timu tu inaweza ka derby count inacheza championship uwanja umejaa eh. Sio tupendi level yetu ya kujaza uwanja sio kama wenzetu Ulaya au hata barani Afrika hapa. Ali mwenye ajazi kila siku. By the way. Sawa. Sisi tusubiri tusubiri kwenda kuona salamu ambazo zitatumwa mzee wa Jambia siku ya Jumamosi na haya matarajio makubwa. Maana wamesema mechi ya Vitalio ya marejeano itakuwa ni salamu pia kwa vigogo wa Afrika ambao watapata salamu juu ya Young Africans nini ambacho wanakwenda kukifanya iyo kwenye mechi, hii michuano. Na pengine Wilson tujiandae sasa hivi kulipokea kombe la Afrika hapa nyumbani Tanzania. Nitaangalia nikiwa Kigali hiyo mechi. Wakiwa Rwanda. Yanga wanataka kumfunga vita la Burundi. Mabao mengi kadri inavyowezekana. Ipate attention ya Afrika kwamba kuna timu inaitwa Yanga. Ah lakini baada ya 4 bila tayari. Tu ya kweli. Uweze kumfunga vita la ukatoa statement ya barani Afrika. Style yako ya kucheza? Ah sasa style ya kucheza ndio yani unajua vita la anafunga na kila mtu. Yaani unajua so Yanga amemfunga 4 ndio umeona ni rahisi kumfunga 4. Sasa vita la Bingo Burundi ile she. Sasa Bingo Burundi ndio nini? Shehe, bara la Afrika statement unaweza kuitoa yani zile wakubwa yani zile nne mkubwa mmoja Mamelodi kaingia akachukua nne that's when unapeleka Belouzidad zile nne alizopewa cross Afrika Vitalo unamfunga tu Belouzidad zile nne alizopewa.